imerudi kwa mshindo. Maonyesho ya kibiashara ya 19 kutoka Misri na Mashariki ya Kati yamerudi tena. Safari hii ndani ya TRM Thika Road Mall. Maonyesho hayo yatakaoanza tarehe 25 Aprili hadi tarehe 6 mwezi Mei mwaka huu yatatawala ghorofa la 3 la jumba hilo ambapo bidhaa mbalimbali zitauzwa. Ikiwemo fanicha, mapambo ya nyumba, mavazi, mapambo ya mwili, mazulia, marashi na uturi hadi viungo vya mapishi jikoni. Yote hivi kutoka mataifa ya Misri, Iran, India, Pakistan, Syria, Uturuki hadi Singapore. Kumbuka bidhaa ni bei ya kujinafasi kwa kipunguzo cha 50%. Usipite na fursa hii adhimu kuanzia tarehe 25 mwezi huu hadi 6 mwezi Mei, saa 4 asubuhi hadi saa 2 usiku. Kiingilio ni bure. Kosa uchekwe.